Ujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN Jumapili hii ya alasiri. Yani naitwa Ali Manzu. Mtu mmoja mtazamaji amethibitishwa kufariki baada ya jengo lililokuwa likijengwa kuporomoka katika mtaa wa Rongai. Jengo hilo la ghorofa 6 linadaiwa kuendeleza ujenzi wake wakati ghorofa ya mwisho ilipopinda na kusababisha maporomoko huo. Mwanahabari Joseph Kirui aungana nasi kwa njia ya simu kutuarifu na taarifa zaidi. Jeff, sijui kama unanipata. Nakupata sana Manzu. Vema kabisa. Ni kisa ambacho kilikuwa kimetokea mapema asubuhi ya leo na kufikia mchana shughuli za uokozi zilikuwa zikiendelea. Labda hadi hivi sasa mmearifiwa nini na vyombo vya usalama kuhusiana na wale ambao labda wamethibitishwa kufariki? Naam, Manzu, niliweza kuzungumza na mkuu wa kitengo cha usimamizi wa majanga. Na akanieleza kuwa ya shughuli za uokozi zinaendelea. Kufika sasa mtu mmoja tu aliweza kuokolewa, lakini yule mwingine angali anatafutwa kwenye vifusi hivyo. Labda kututhibitishia baadhi ya watu ambao wamefariki, kufikia sasa idadi yao ni watu wangapi? Mtu mmoja amethibitishwa kufariki, lakini wawili, mtu mmoja angali anatafutwa kufikia sasa. Aha, upande idadi halisi ilikuwa watu sita, lakini wanne waliweza kukwepa, lakini wawili hao ndo hawakuweza kuondoka. Asante sana. Labda kwa shughuli za uokozi nazo zimefikia wapi na hasa zinaendeshwa na kina nani? Shughuli za uokozi zinaendeshwa na kitengo cha usimamizi wa majanga, alafu tena kuna wale kutoka kaunti ya Nairobi wakisaidiana na kaunti ya Kajiado. Namna labda katika ujenzi wenyewe ulikuwa umefikia, tumeelezewa kwamba ni ghorofa ya sita, lakini kulikuwa na tashwishi yoyote kuhusiana na jinsi labda mjengo wenyewe ulivyokuwa, washukiwa labda ama vyombo vya usalama vimewarifu nini kuhusiana na jengo zima? Kulingana na afisa mmoja tulizungumza naye kutoka idara ya usimamizi wa ujenzi mjini, aliweza kutueleza kuwa jumba hili liko limeidhinishwa na mamlaka hayo, na hata pia kaunti ya Kajiado iko imeidhinisha ujenzi wa nyumba hilo. Na asante sana Jeff Kirui, ambaye hivi sasa anaelekea katika afisi zetu ili kutuarifu ama kukutengenezea taarifa ambayo itakujia baadaye kidogo kuhusiana na ubomozi ama kubomoka kwa jengo hili. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, ni kwamba zaidi ya wabunge 200 na maseneta kadhaa kutoka serikali na hata sehemu ya upinzani leo walihudhuria mkutano wa kumwombea naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang huko Kuresoi katika kaunti ya Nakuru. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale na mwenzake upande wa bunge la seneti Kindiki Kithure, wameilaumu ICC kwa kile wanachosema inajaribu kuratibu jamii ya Wakalenjin kama ilivyo na makosa ama iliyo na makosa. Wameitaka taifa la Kenya kufikiria upya uhusiano wake na mahakama ya ICC. Naibu wa rais William Ruto na hata mwanahabari Joshua Arap Sang hawakuhudhuria hafla hiyo. Mahakama ya ICC hivi karibuni ilikubali kutumia ushahidi uliokuwa umenakiliwa na mashahidi ambao waliokataa kutoa ushahidi wake. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa amemtaka mkuu wa polisi nchini Joseph Boynet kuanzisha uchunguzi mara moja kuhusiana na vurugu lililotokea eneo la Kasikeu, kaunti ya Makueni, baada ya kundi la watu wasiojulikana kuvuruga mkutano wa chama cha Wiper. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya vyama vya kisiasa Wavinya Ndeti amewashutumu vikali wanasiasa ambao wanaendelea na siasa za kuwagawanya wakazi wa kaunti ya Makueni. Ndeti amesema amedai vurugu hilo lilisababishwa na wanasiasa. Ile ilifanyika Kasikeo ilikuwa aibu na inaonekana wazi vile walikuja wanavunja mali kama hii mara mbili. In fact, it was organized crime. And if they cannot arrest these people, tutatangaza mimi mikutano yangu, sitaki kuona police anywhere near me. Police itakuwa wananchi wenyewe. I am very shocked about what happened in Kasikeo. Why can't you be tolerant in politics? Come and sell your policies. People take them or they don't take them. But don't start fighting. Because if we start fighting now, what will happen in 2017?
Naam, jina ni Wavinya Ndeti wala sio Ndetei kama nilivyokuelezea hapo awali, lakini tukiachana na taarifa hiyo kutoka sehemu ya Ukambani tuelekee sehemu ya Pwani ambako naibu mwenyekiti wa chama cha NAT Wycliffe Etole amekariri kuwa walimu hawatorejea kazini liwe liwalo hadi pale serikali itawalipa pesa wanazohitaji. Wamemsuta mwenyekiti wa tume ya huduma za walimu Bi Lydia Nzomo kwa kuwatishia walimu kuwa watasimamishwa kazi wakiendelea na mgomo wao. Wakati huo huo, askofu wa kanisa Katoliki parokia ya Mombasa Martin Kivuva ameunga mkono walimu katika kupigana ama kupigania haki yao ya kuongezwa mishahara. Askofu Kivuva ameitaka serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama ili walimu warejee shuleni kutoa huduma. Wamezungumza katika kanisa Katoliki la St. Teresa huko Mombasa. Nafikiri vitishio za nitakuacha kazi liviliisha, kwa sababu jambo kwanza walimu wana union yao. Vitisho vya inapaswa kuwa watu wazungumze katika namna ilivyokubalika na kikoti. Na kawaida sio mara ya kwanza kuona hali hizi. Tunaelewa kwamba Mkenya yoyote akianza kuodai huwa saa zote anatishwa. Mwajiri hapendi kutoa hela kwa urahisi. Lakini ukweli ni kwamba Kenya yetu inahitaji maamuzi. Tuliona makoti yaliamua kwamba walimu walipwe na vijana warudi mashuleni. Msimamo wa chama ni huu: hakuna mwalimu yeyote Kenya mzima ambaye atarudi kufundisha kwa darasa mkono mtupu. Lazima serikali ipeane senti ambazo koti ilipitisha tupewe. Tutaenda tu kama tumepewa. Kama hatujapewa, waseme nini, wasiseme, waruke juu, waimbe, hatuendi darasani. Huo ndo msimamo wetu. Na tunataka ieleweke hivyo. There is a process of sacking teachers. You cannot just wake up today and sack a teacher. I want you to reflect and go back a bit. We had ministers. Kamotho told us he will sack us in dozens. He never did it. Gutu said he will sack us. He never did it. Saitoti professor said he will sack us. He never did. And the other day, you had the late, and may God rest his soul, our learned friend Mutula Kilonzo said he will sack us in dozens. Did he do it? If we never did it, Kaimenyi himself, the CS, has never said we'll sack us. Who is the chair lady of Teacher Service Commission? Katika maafisi zote za serikali kila mwaka, wanatumia bilioni 4 kuweka tu maua. Maua peke yake kwa maofisi. Senti hizo haziwezi kutumiwa kuwalipa walimu. Na walimu hawataki pesa nyingi. Wanataka bilioni 1.4 kila mwezi. Hiyo tu. Na hatimaye kiongozi wa kanisa la Kianglikane nchini Kenya, Eliud Wabukala, naye pia ametoa sauti yake akiomba serikali kulitatua swala la mishahara ya walimu kwa utaratibu na umakini wa hali ya juu, akitaja kuwa matakwa ya walimu yamekuwa kipuuziliwa mbali tangu miaka ya 90 na kutaka suluhu ya kudumu kuafikiwa ili kutoa tesa wanafunzi wanaozidi kukosa masomo yao ya muhula wa tatu, haswa wale wanaotarajiwa kufanya mitihani yao mikuu. We know that even during the Moi era, this issue of teachers was there. Successive governments have always tried to put it under the carpet. And I think that as a country, we have gone wrong, I should say, because after the constitution was published, that we started a new constitution, and a new legislative assembly was established, we have a big vision. Like if you are hunting for an elephant, we are looking for the elephant, the big one. But unfortunately, along the way, when the rabbits come up, we follow the rabbits, and we leave following the bigger picture. And so for me, what I see happening in this country now is that we lost the bigger vision. And now members of parliament in their first sitting allocated themselves salaries. Everybody else in the society started looking for more money. The teacher's story, which has been there for a long time, started to gain momentum. And we have not addressed it.
Na mtazamaji, misukumo hiyo basi inaendelea kutolewa, letu sisi itakuwa tu ni kuitafuta na kukuletea kupitia taarifa zetu zitakazoendelea sasa na mwendo wa saa 11 ambapo tutakuwa na taarifa nyingine fupi tu. Jina langu ni Ali Manzu, popote ulipo na kutakia Jumapili njema. Kwaheri.